Haya, Didmas, asandi. Asandi na tumesikia maneno yako. Sasa kabla ni muite mheshimiwa Hapondi. Rajua hao wote wameenda paka Israel huko. Wakati Yesu Kristo mwana wa Mungu alifariki, watu wengi hawakuenda kulia. Ni wachache ambaye tumeenda baada ya miaka 2600 ndio tumeenda hiyo matanga. Na hiyo sio mchezo kwa vile matanga huwa haiishi. And the Son of the Living God, Jesus Christ, when he died. Na mnisikize vizuri. Yesu wakati alikufa, vile aliuawa kwa ajili ya dhambi zetu. Na wakati Yesu aliamuka kutoka kwa kaburi, Yesu hakuenda kama kafiri. Yesu aliongea. Na aliongea na wafasi wake. Akasema naenda kwa Baba. Anaenda kuandalia makao. Na nitarudi. Je, wakati Yesu Kristo atarudi, wewe uko hapa? Wewe umejipanga, umejiandaa namna gani? Umejipanga aje? Jiulize namna hiyo. Sisi wakati tulienda kwa kaburi ya Yesu Kristo, imejengwa kanisa kubwa kama hii Lwandanyi yote. Huko nyuma paka Kichemkui, milango imewekwa mingi. Na ya maana ama ile Didmas amesahau kusema kwamba sahani zile Yesu Kristo alikulia na wafasi yake hata paka leo wa sasa, kwa ajili ya kukimbia watu kusituka, hizo sahani hazijaona maji paka sahi, hazijawahi oshwa. Joshua chapter 1:9. Ukiwa na Biblia unasoma hiyo. Akasema uwe mchaziri, usiwe muoga. Na wakati atarudi, watu kama waluke mimi, siku hiyo nikiombewa niliambiwa nitakaa 131 years. Sasa wakati hiyo nyinyi mtakuwa mmekufa wote, mmeisha. Mimi ndio nitakuwa nimebaki hapa peke yangu. Kwa vile mimi ni Mkristo mwokofu wa ukweli. Unakumbuka wakati nilikuwa huko? Wakati wanakumbuka? Kule huko. Wakati niliwekwa huko. Si mnakumbuka? Simuliomba? Hii wa mama wote waliomba, makanisa yote iliomba na ikaomba na wanaume wakaomba. Na Mungu akasikia akasema waruke, rudi nyumbani. Simi ndio huyu? Ni kwa ajili ya wokovu. Sinaongea na nyinyi? Na si hata na ubiri? Ama muziki? Unaona ama unasikia? Umeniona? Yes. Na mnanisikia? Yes. Nataka kuambia hivi. Tupende serikali, tukae kwa serikali ya William Ruto. Leo nataka kuambia wale watu walikuwa tijenzi. Hata mwalimu alikuwa ameongea hapa. Wale watu si hata watoto. Watoto walikuwa na nia, lakini ikachukuliwa na majambazi, mamuluki. Ndio waliteka over hiyo jenzi. Lakini chunga serikali, vijana, muko hapo. Mtu asiwadanganye.
Na nataka kushukuru watu ya Sirisia, watu ya Mount Elgon, watu ya Bungoma, County Trans Nzoia. Mimi kama chairman ya Western Region, Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Kakamega, Busia yote. Tukae kwa umoja, kwa upendo, tupendane na tusikizane. Na ya muhimu kuleta, hatutaki mambo ya ukabila. Mwache na ukabila. Najua hapo mbeleni wa support walikuwa nakaa, wao wametupwa. Na ni kweli hawakuwa natambulika. Na watesu. Lakini sisi tunataka kila jamii, kila mmoja. Atini? Nasahau hapo ndi namna gani? Ona huyu mtoto huyu. Tukasema sisi lazima tupendane. Hapo ndi atakuwa ya mwisho hapo. Yasimi najua hapo ndi yako. Nani ametuma huyu mtoto acha niambie mimi ati. Wewe. Wewe, jiungane na mimi. Alitaka kupoteza network yangu, unaona? Shetani amemtuma. Na uwezi tuma kwa mtu ila ameokoka kama mimi na ufaulu. Wewe. Utashindwa na shetani yako wewe. Kutoa ukabila ni kuoana. Unasikia? Mteso anaoa msaboti anaoa mbukusu anaoa mkikuyu. Wakikuyu wamecha hapa Ruaha. Wacharuo, tuoane wote. Alafu, si kuoana bure. Ni kusahana, sasa mufanye, musahane. Watoto wachae na ndio ukabila itakwisha. Wanu utaoa bibi bure bila kusaha mtoto. Sipaka usaha mtoto. Bas, sahana. Hana hiyo makabila. Tena na ukioa kabila hiyo na saa mtoto mwerefu, mtoto beautiful hata kuliko kabila yako yenyewe. Wewe jaribu hiyo uone. So kabla sijaita mheshimiwa Hapondi, hii serikali ni yetu, hii ya Ruto hii. Serikali hii ni yetu. Na tuko ndani. Hao watu walijaribu serikali hii vile Titmas alisema na wakashindwa. Na leo nimeongelea Kakamega. Kwamba Rais Ruto ni rais mwerefu sana. Huyo rais ambaye ako na akili katika Afrika. Ruto ameweka akasema polisi ya Kenya inaenda Haiti. Wakasema wao watoto watakufa. Sijui nini watoto wasiende huko askari wetu. Saisi waskari ya Kenya kule Haiti ndiye na perform hata wazungu wa Amerika wameshangaa. Yaani wameshangaa Kenya inafanya michisa gani? Wamelainisha au majambazi walikuwa kule. Sasa hata waonekani. Airport wamerudisha mahali majambazi walikuwa wamechukua. Hiyo ni akili ya William Ruto. Pigia yeye makofi wale watu mko hapa. Tunataka mtu mwenye akili namna hiyo. Chusi mliona Mbadi kama unaangalianga TV. John Mbadi, Minister ya Finance. La, hii wiki tu. Alisema bili ya finance ni mzuri. Ni mzuri zaidi. Alisema. Ama muonangi TV. Ama musikii news. Mbadi alisema bili ya finance ni mzuri. Tunataka tutumie hiyo bili kwa kutengeneza uchumi ya nchi. Lakini kabla alikuwa achaingia kwa serikali, walikuwa nasema hiyo bili ni mbaya sana. Leo, siku ya leo, Oparanya amesema Kakamega. Akasema hii serikali tulikuwa tunasema ni mbaya, lakini vile nimeingia ndani naona iko mzuri zaidi. Yaani wiki moja kama ameona serikali ya William Ruto ndani ni mzuri. Na wakati ule alikuwa anasema ati hiyo ministry ya wizi
Na kama atakaa ndani miezi moja, mbili ama mwaka moja, atasikia uzuri kiasi gani? So hao watu wanadanganya. Wanadanganya na sisi tukisema Bill ni mzuri, mnasema oh Bill ni mbaya. Nyinyi watu wazurisha na maundeko ni watu wazuri na transoya. Lakini Bill hii ndio maji. Finance bill. Finance bill ndio hii stima mnaona hii. Finance bill ndio pasari ya watoto wenu. Finance bill ndio pesa hii inajenga mashule hii. Sasa finance bill ubaya yake iko hapa. Huyu mjamaa mchoba ambaye amelala alikuwa commissioner kwa ofisi ya CDF. Huyu. Huyu manda ni huyu. Lakini manda unajua alikuwa ni mtu mjuaji sana. Huyu mjomba yangu. Kufika huko akaanza construction. Unajua hiyo ni conflict of interest. Namwambia hocha wewe pole pole mosmos wachana hiyo. Anasema mimi nipe contract nichenge. Nikasema unaona hii shule vile imengara hivi. Hii shule mimi nilipea yeye achenge. Na nyingine nikasema hasa hocha wewe acha hii. Hii kazi ya commissioner wewe endelea na mjengo. Enda hata hapondi ampe kazi akampea kila mahali, Kitale wapi. He was a good man, good contractor, quality work. Alikuwa anafanya. Kwa hivyo sisi kama serisha tumepoteza Mandel. Alikuwa chief one day, sijui. Sijui barua ilienda wapi. Umu ikaenda namna hii. Wakarabati wakakarabati barua ya chief. Bado ni amejaribu hata kukua mwanasiasa. Hivi huyu mjamaa unamuona hivi. Si ati mtu tu hivi hivi. Ni shujaa. Mtu ambaye anapenda na kukula na watu na kuongea na watu. Huyu ni ndume. So we are going to miss him. Sisi. Haswa sisi jamii ya Kamkenge. Na watu ya hapa. So mama tunasema pole. Watoto tunasema pole. Na tuungane pamoja kwa kusaidia mahali tunaweza, kwa vile mwaka jana nilikuwa hapa kwa hii uwanja tukisika tukibari msichana wetu. Kwa hivyo okoka. Nyinyi okoka, okokeni. Mungu atakuja kama mwizi, hata sema. Hata hii wadi ya media ya kumulika mulika. Okoka. Okoka. Si ati mumulike sisi tu kwa TV. Okoka, my friend. Haya, tukaribishe mheshimiwa Hapondi. Yeye ndiye ataongea mwisho. Ako na maneno mingi. Mimi najua Hapondi. Ni mtu ya Mlima Helicon, MP, Kamkenge mwenyewe. Sijui ndio senior, ndio chairman ya Kamkenge ama oh wewe ni mtoto. Karibu. Kanisa ya siku ya leo, kanisa yangu ya Jeshi la Wokovu uko ya Kamkenge, waombolezaji wote, viongozi wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Najua unajua huyu mungwana anaitwa Waluke, tunaitana jina ya heshima, jina ya mjomba, jina ya hocha, lakini mkiona huyu Waluke hakuna mtu kichwa ngumu kama yeye. Lakini bregi yake peke yake, na inajulikana hata huko bungeni, mwenye ana act kama mtu wa kuzuia Waluke kuweka ya break ni mimi peke yake. Hakuna mtu mwingine. So nasema hocha Waluke, umefanya vizuri kama uko, tunasimama pamoja. Lakini sana sana nikiwa karibu, hapana kuwa rafu sana. Kuna kijana amekuja tu kumbusha kwa uzuri ya kwamba pengine umesahau kaponda ama nini. Waluke amechamka, angeniona hapo nyuma huyo kijana angemweka kofi, mimi najua. Lakini nataka kusema
huyo wa Luke pamoja na mimi. Na kanisa imeongea hapa. Na kanisa nataka kuwashukuru sana. Ile kazi mmefanya, wanasiasa wakianza kuhubiri, inamaanisha mmefanya kazi mzuri sana. Walikuwa kusema tuokoke. Didi Masuya anasema tuokoke. Paka anasema anarekebisha Waluke kwa mambo ya Biblia ya kwamba si kila mtu atakufa, na ni ukweli. Wacha umesikia namna hiyo. Biblia na kanisa itatuambia hapa. Kusaliwa sio bahati. Sio kusaliwa sio bahati. Kabla hujazaliwa Mwenyezi Mungu alijua utazaliwa. Na amekuweka hapa kwa sababu. Na kufa si hasara, ni faida. Kufa ni Kristo. Najua Biblia ama sijui? So hoja umesoma kupitia mjomba yako siku ya leo. Na mambo ya leo, Captain Sakwa, sikuwa nimekusikia ukihubiri. But you have made me very proud. Kwa sababu uhubiri siku hizi wa jeshi la wokovu, you make us proud. Mkiongea hapa, we can feel you. Wakati umesema ugonjwa kusahau, kama kuna mtu amekuwa na hiyo ugonjwa, kila mtu alikuangalia, lakini mimi peke yangu ndiye niliua mkono juu. Mimi tu, hata Didi Masa akanicheka. Bibi yangu, na nikasema nimeinua mkono, kwa sababu hata mimi unakubalia na makosa na unatupu ukiwa na hiyo ugonjwa kusahau. So siku ya leo mimi nimetupu yangu, mambo ya ugonjwa wa kusahau, ya kusahau. Kufata hapo, kuna ugonjwa ya pili yenye ilimshika marehemu baba yangu hapa. Waluka ametaja hapa kidogo ya kwamba aliwahi kuwa chief kwa muda mfupi sana, hata kwa historia umeeleza. Marehemu, kwa sababu ya ugonjwa ukabila, na ugonjwa ukabila ni hatari sana katika taifa letu. Alikuwa chief kwa muda karibu wiki moja, wiki mbili. Alikuwa amevalishwa uniform na akanyang'anywa kwa sababu ya sisi wanasiasa. Sisi wanasiasa tukiwa na ukabila, tulifanya uchochezi mpaka wakamnyang'anya uongozi kama chief. Marehemu angeretire akiwa chief katika sehemu hii. Lakini nataka kusema Hocha Waluke, wewe na mimi tumepambana na mambo ya ukabila. Kule Mount Elgon, kwa mara ya kwanza kwa historia, tuko na chief wa Cheskaki ni Mpukusu. Na kwa mara ya kwanza pia hapa katika sehemu ya Wamono, Waluke umefanya vizuri. Tuko na assistant chief mama wa kwanza Msabot. Kumaanisha tulainisha sehemu yetu hii, mambo ya ukabila tuweke katika kaburi la sahau. Kwa sababu hakuna haja tunasema sisi ni Wakristo, tunaenda kanisani, lakini kama ni kugawana cake, tunaanza kuangalia mtu kupitia macho ya ukabila. So Mheshimiwa Waluke, kaza nati sehemu hii, hii wodi ya Luandanyi, kila kabila iko hapa. Wabukuzu, Wasabot, Wateso. Fanya balancing. Angalia pia Wateso, ongeza Wasabot, ongeza Wabukuzu, na tukae kama jamii moja, ili mabishano yetu iwe kwa mambo ya maendeleo. Hiyo ndiyo tunataka.
ya mambo ya katika taifa letu tumesema mambo mengi. Na mimi ningependa kuongeza kitu kimoja, wenzangu wameongea. Kama kuna rais mwenye atabadilisha nchi hii, na tumuombe Mwenyezi Mungu. Na hakuna mwingine. Akikosa kufanya, sidhani kama kuna mwingine atafanya. Ni rais wetu wa saizi, Rais William Samoei Ruto. Ana maono. Kwa chini ya mwaka moja akiwa rais, aliajiri walimu 1055. Chini ya mwaka moja. Hapo nyuma, serikali ingeajiri walimu 2000 ama 3000 kwa mwaka. Haingekuwa mambo ya Gen Z, na Gen Z vile waluka amesema walikuwa na hawakuwa watoto wabaya, wala watoto sisi tumeza. Walikuwa nafanya maandamano Nairobi wakiingia kwa hoteli, wanakula na kulipa. Lakini wajambazi wakaingilia, lakini wakitumia jina agency. Mwaka huu tu, serikali ya William Samoei Ruto ilikuwa naenda kuandika walimu 1066. Ukuongeza na mwaka jana, saidi 1100. Kupunguzia sisi, wala watoto wamekaa nyumbani, wametrain kama walimu, wazazi wameharibu rasilimali zao, lakini watoto wako nyumbani. So tumuombe Mwenyezi Mungu, huyu rais atatupeleka mbali. So sitaki kama mwenye amefiwa, marehemu Kirui, wengi wamesema alikuwa jaziri, alikuwa mkarimu. Mimi nadhibitisha, nimekaa na yeye. Lakini kitu yenye hajasemwa pia tena sana, alikuwa mtu wa discipline. Hakuwa na maneno mingi, na alikuwa very smart, alikuwa na jua kuvaa. So in a nutshell, he was a good man. Ameacha familia, tuweke familia kwa maombi na watoto wake, kwa sababu hawa ndio watasukuma legacy ya mzee kwenda mbele. So nikimalizia, kwa niaba ya ukoo kwa ujumla, nataka kusema kwa ombolezaji wote, shukrani mmekuja kulia pamoja na sisi. Na Waluke, najua umesema kitu kimoja, mpaka unasahau unasema mimi ni chairman ya ukoo. Mimi hapana chairman ya yuko chairman ya ukoo mzee Jason hapo, na wewe na mimi ni kitu kimoja. So tuchunge hii jamii yetu hapa. Sisi ni majirani wema, atufanya kazi. Na kijana mwenye umekuwa hapa, mwenye hocha yangu karibu akukemee vibaya, utaniona baada ya hii, ili ni kutengeneze vizuri uende nyumbani kama una smile. Kwa sababu alikuwa jaziri, na Waduka akawa mtu wa kusahau, mpaka atasema ati shetani ametuma. Hapa namna gani? So hoja, kama kuna kitu umesahau tena, kwa sababu hapa ni kwako. Hata kama unaniita mjomba, unaniheshimu, sisi ni watu uko moja, hapa ni kwako, wewe ndio unakuja kumaliza. Basi namna gani sikuje? Kama unasahau tena. Wewe hoja, umesahau kama mwenyeji kuja maliza. Aya, ati si ndio nimesema mambo ya Ruto ni mzuri. Makontrakta ya stima wako hapa. Hatujatosheka na stima kwa supply hapa area hii ya Rwandanyi, area hii ya Ruahaha, area hii ya mahali tuko hapa. So contractors wako hapa. Na hata wakikuja kwa nyumba yenu, lazingine hata kama wanakula, pana kuwa mchoyo sana. Mama pea hawa, nataka kila mama apate stima. Kwa hii series ya constituency ilikuwa kwa kiza for many years.
So tunasambaza stima kila pahali. Na mambo ya wamama, tunataka wanawake wasirisi ya si kulala. Amuka, mkeni kumekuja. Tunataka wamama washikilie kazi. Hizi appointments ambazo zinapewa wanaume, wamama pia wapewe. Nataka mupewe hiyo. Sirisia ilikuwa na chiefs 27. Mwanamke mmoja. Wote 26 ni wanaume. Sasa tunataka tuweke wamama kwa kila position. Si ya chief peke yake. But ukiona position yote imetangazwa. Kuja, sema. Nataka wanawake pia na ni waaminifu. Mimi hata napita kura hii. Wamama ndio wanapitishanga mimi sana sana. Wanaume wakora wa wanafika hapa. Lakini mama, they are very straight. Na mimi nitatumikia nyinyi vilivyo. Lazima ni make sure that wamama zangu mko sawa sawa. Hakuna ingine. Sasa ni kanisa iendeshe programu yake. Tutaonana tu na tunaenda kusika baada ya hapo. Labda najua siku ya matanga.